Lakini wakati mwingine kuna wanaume wengine wanakuja kuoa, wanataka unafuu wa maisha. Sasa ukishaingia kwenye ndoa ndio unajua kama hawa majamaa hawa wamefuata pesa. Utasikia tu, samani nilisikia una kiwanja isiesie, naomba kadi hapa. Mara oo nilisikia hiyo gari yako mbona ina namba ina majina yako, badilisha. Sasa hiyo ni wewe, sio umenikuta na vitu vyangu wewe. Viache hivyo, ni wakabidhi wazazi wangu wabaki navyo. Umeelewa? Mwanze upya kabisa. Tuanze upya. Si I love you mpya. Umeelewa? Lakini sasa tunapoanza, wanaanza kuonyesha tamaa ya mali. Hawa wanaume wengi wanaoa masuperstar, hawawapendi, wanaoa majina. Wakikosa vitu wanawabua. Wakikosa majini wanaanza kutengeneza sasa, kutengeneza platforms za kwanza kuchafua chafua. Oh, mwimbaji fulani amefanya hivi, mwimbaji fulani hadumu kwenye ndoa. Sio hatudumu kwenye ndoa, ni dunia imebadilika, watu wote hawadumu kwenye ndoa. Hili ni pepo kama mapepo mengine. Kanisa lisimame likemee. Mtu anakupataje kwenye huduma? Kwenye huduma? Ni 0717111119. Sifuri saba moja saba kumi na moja elfu tisa. Tunaenda kwenye Bible study. Lakini nasikitika, umeninyima muda wangu mwingi sana. Nitamani sana kuongea. Yaani unajua Amani, mimi sijamuelewa. Kwa nini namewahi kwenye kipindi hicho kati? Mimi na nini nakuelewa kwa nini nimekukuta hapa wakati kipindi changu kimeisha. Yaani mchungaji, tena nini ndio mliopigilia pale kwenye misimamo mpaka kifo kiwatenganishe? Sasa majamaa wamegoma kufa. Wanawake tumegoma kufa, wanaume wamegoma kufa. Nilikuwa namwambia huyu kijana. Kumwambia aiwahi kuniuliza hicho kitu. Nikamwambia ile ni imani. Yaani kila alichofanya yule bwana ni ndivyo anavyoamini yeye. Huwezi kumzuia kwa sababu si kila kitu chenye watu wamekupangia useme unapaswa kusema. Sasa unajua mchungaji, kuna watu wengine unakuta wanaumiza moyo. Unakuta mtu mwingine anasema, nilikutana na mchungaji mmoja hivi wakati ndoa yangu ndio nimetoka kupewa redundancy. Jamaa akasema ujue ninyi waimbaji mna matatizo sana. Ujue mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa huyo mchungaji akaongea vile, nikamwambia asante mchungaji, naomba maombi yako. Kwa taarifa yako binti, uruhusiwe kuolewa. Nikamwambia asante mchungaji. Ikapita kama miaka mitatu. Saa saba usiku nimelala, mchungaji kanipigia simu. Halo? Halo? Napokea. Naongea na nani? Unaongea na mchungaji fulani. Kumbe naye mwenyewe bwana ndo huko yametibuka. Sasa na yeye mwenyewe umenisikia? anataka pa kuondolea stress. Nikamwambia mchungaji, kwa kanuni yetu ni ile ile mpaka kifo kitutenganishe. Kwa kazana kufunga huko, jamaa akate kamba na mimi nakazana huku. Umenielewa? Kwa mimi ni ufanye maombi ya kwamba mume wako afe ili uolewe, na yule kule naye afanye maombi mke wake afe ili uolewe. Hiyo nalo ni pepo kama mapepo mengine. Umeelewa? Hapana ndugu yangu, hii mnatumiza. Hizo sheria zimewekwa na watu bwana.